acha nifungie made yangu. Sikia kijana, NIDA ndiyo wafunga. Ila NIDA hawafungi laptop, hawafungi kompyuta wala TV. NIDA wafungia leni za simu ambazo kwa bado hazijasajiliwa kwa alama za vidole. Sawa, lakini wangelifunga hili digi. Basi tani kubwa jamaa. Ni hivi? Wasingenifungianga hii hazinga pengine? Ndiyo, lakini NIDA hawahusiki kabisa na kufunga kompyuta. NIDA inakuwa wafunga laini za simu tu. Kwa hiyo bila shaka itakuwa marudeo ni mabovu. Kwa hiyo cha kufanya, chukua ukatafute fundi ambaye kwa ahusika na haya mambo ya kutengenezea. Ila usivunjike moyo kijana. Ah, kuvunjika moyo lazima vunjike moyo. Maana sina shilingi.